Thank you very much. Bacha tulaba kukasuku live. Mwema ni nyoko wela nga kwe mwuri. Tuwa maze part one. Vima vyo mzoom nga litavusi. Nene ine wela part one. So part two, tuja mu part two. Mchana ya de agena kwe tondela mama we. Kurevi interview na vyo na yari wo. Kacharetu mwovinge into the other part of the story. Tuwa gare chipi chino tuchikuwe, ochite gire. Hii, gwariye yo, we salide yo tulaga ganti, katichino ate chini. So, you were saying, wando gamba, wetondela mama wu. For those things, because go amu gamba, nangacho amu gamba, mwetondele. Mami, angi nisaba kumso niwa. Oine ngeleje wanku zamu. Ngeri eje wankuzamu ero ojo ngamba ntibero mwalo wamazima wansi mwala tindu wanisawe wanjuge na mazima nisaba kunso nyuwabe una bina kujisamu na gambe bintu evitali bitufu matubi ina kuna mkakafu ina na inoyo gila chiwali umani kumutima kuwa mwaze ya chigamba ngoo mtu nye kusaba unso nyuwe. Nkusaba unsonyiwa. Mama wange, nkusaba unsonyiwa unsonyiwa. Okay. Now, from there, tubaye tuchaji anti chuma chomzungu ni chetani. Kati, bakuchima. Nina version ya story jemani. Nina jindalaba ku TV ngo mchala matemba awa. Nti aha, kugenda wali. Techari changu. Batu ba yugani tiba wocheze vivuzo. Ugeno maiza polisi ya kabala kewe ingidemu bla bla nevi asigana. Tuise mu. Bakuchima okuve waka. How was the situation? Omuntu wali wali agala kumanya. Actually video ya fuluma. I suffer na chance. Video yako ni familia yangu. So boy baji daba. Ni ma contacting kitongo ekimu ekiyamba abachala abagwenze through domestic violence. So ni ma contacting ni ma gamba video mugira kanda afitali bulungi. So it is your family that contacted the other people? Yes. Okay. Baba video I didn't get time kwanga nange nali ndiawo nino kulaba ku NBS video. So I did not get time to speak to them. The other man in Kenya, like, Gavan Pandi Kramis is the number of people. Kati, Gav family, of course, you did a man get recent. Of course, couple of the community, we are married with Mari Mugenze, Baba Kutela, Razizen, Razizen. And they got concerned, Gav family. Niwa kubile chitongo ucho. Na chigamba mtu yambeko. Muyambeko mganda wake. So, try to genze ku supermarket. Try to genze gula bintu. Mzene boss. Na kigenze gula bintu. Katuwa tukomo tusanga patro. Wawe. Mtu ingila mune. Try to waka ingila. Na abuza ata wani. Niwa mugamba babude kuchi ku CID. Nava gamba mwagundi. Masuka kuyi ingidamu bali ya polisi za bili. Bali ya saji. Na yogila kuna wana. Nivamu gamba ni wangu omuchana. Ayagalu kungira ni umuwala. Nava gamba oke fine. Fine. Mwagile nani. Tewari wa skafo. Tewari wa skafo. Itechone kamera zi. Zichiraga. Mbamu kuzi CCTV. Zichiraga. Tewari wa skafo. So, mbanyingira, mchala, nane yandi yantu wa chitongo lecho, yabade contacted by my sister. Nangamba oke nyabu, nangamba nchi, according to procedures, tuino kutuwala, mbili kune wakama wafe, ukumfamilie kistori si mtuwa. Njogela kwenye boss na ngamba oke. Ila naweleze mbotoke, joku mzi za.
So you mwagenda ne mu kubotoka zenga zijja. Yes, wagon. Wagon. Hey, mama. Mwimu driver. Aha. Ayino kunzewa. Eka, omaze. So for you, you were still comfortable being at Brian White's place. Yes. To what want ye, Yakuyobesa, Yakuye, Yakuzi, during that period. The last time at the supermarket. Bidiam to your mamiga, Mwari Mwabio Gerako, Naye. Those videos and what? Before this whole saga? Yes. Before, or when these things came to the TV? Before. Oh. Okay. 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 So, mufubo to say wow. Mugenzi, bova, eno, jowali obeya ne brand, mulagawa. Wali na shelter jivantu wako, wada wada, kaza wali, wali same domestic violence. Wow. That's when CID were coming. Last Saturday. Yes. Last Thursday or last Saturday? Birthday and then Tuesday. Then Wednesday ne before ma Thursday ne bakutwala, meaning Friday. Friday or Saturday? Saturday again. In the case. Mm-hmm. And like, yes, it's me in the video. I'm not going to deny that. Because everyone can see it is me. But I'm not interested. I don't want to open up a case. I don't want to do anything. Please. Remember, it is not you reporting. It is the state. Because what you said concerns the state, the citizen. The brand citizen was for Uganda. So it is a matter of the state. But for now, we need to gather some physical evidence, which includes medical examinations, like pictures. To take an examination, need a make a statement. Naye kati Serebu yali ku TV. Simanyi na gye bajja nnamba ye.
yari ali awo mukazi wake namugwa akukola ki ndabyuzi namune yari ayogera muwala we yakola ki ndiya mugamba mugamba kubanga yari ali akola ki ndiya mazi kituka bandi awo nga si aidiye kubula ekitongole ekyo ngaekigamba twagala muwala oyo kola mediko ki test kati yebagamba Ewa mwasusi ni mtu wale wa msao na anagamba siri emotional yo stable okay kukula statement karate mtu wale walala ni magambo yugo kwa kuweleza ako ali private si wa police katitua agala tukutua ale kwa doctor wanchi wa police niyo mbabayi the way in fact there's nothing to what to hide to hide Mm-hmm.
So maybe that could be chloroform. Jetugamba can't work as much as maybe, I don't know. Soy una buena vibe. Kati
Sintuka mamiza ako kugira ni mama wangu. Munga ngoo mkadeyo chamanyi. Mata nakaka ni wami ni msungu wa. Kana ni mami. Wangi gilizo kuwa mkazi wa mati. Kwa wadyo kuliza. Yewe wawo siladu wa mati. Kwa tinyara wa kule ya wati. Mwa mazima. Kumanga tugeno feka ula mwa msaji. Mumatiga. Mumatiga. Ndi ntule kitakegeza. Atenze chidja kuko sanyo. Mwende wangeye nasu. Nandoza kumutu kwenye tira karia. Kwenye tira rini. Yake sinye chinchikumi. Chinchikumi. Nakande. Hige ame nitashitegeza. Hige kama oke mama. Nani. Sikamele faite chine chintu. Jakunda. Kwangele vintu ya bene ya liwe yuzi waka. Now the manga is done. Now I like I am the avant, I want to answer to the woman. So now what I'm to now to Ali Waka. So Kati Mukufaita, Kwekuvayo. Kuvayo in Rama, they come in. Did you get up as you want? What's in Twala? Well, Nakuari, Nakuari. Okay. So sija kuogera nyo ya obali your story you would there and you know all those things you know anyway chinya challenge mu ni mukwantu gwa Brian atezo wa mauli le wanela biased by the friendship eh you German so okay I stayed at Nandawula ibade bigena maso mbadde mu biraba mu biwulira. Ona kwa hiyo tufunye exclusive na ye. Kwa hiyo na hiyo nani ukubayo mjimu maulile. Wanga abantu. People are going to. I needed to come out. Njugira mazima. Ashtagira. So whatever you've said, you feel is the, oh, it is the truth. It is the truth. Awo na wabayo to supplement on my video. Sijui batu kwa hiyo. Those are all lies. Kati. They are just coming out. Supplement on my video nainga bamanya amazina and chini lubasa wa vizi ya nani ni mamora ya ni mumu remember the good things Brian Biala kuru de vizi ya ni wagamba mu video tewaku wangoni nzeke nini nzi wakue wezo nyingwezi wakule na mu video za nyingwezi tuwaku wanga za hizizo zituwa jawa kupodia. Bogama titiwa kusasulama Vivian family yelo nama sente. Every single time tufiridua, tukoze Vivian nga baba wa sente. I think even her family got more money than the girl herself. Yes. Nga baba nuna sente, mama wea, jana nuna sente. Elana chogama nchi, oga wenzo gama nchi, kumanga weke nini brain ya genda. Wa mama u nagamba I'm going I want to employ your daughter. Mama u kenini nagamba okay. He got consent from the family. Ichochole wa wali mbaba veba chogi ndi wali mba. He got yaja, he got consent in numerous times. Yana ni mama u wajia kugeti we kenini nagua gama temungu mbuli ya. Yes, she had problems with her mother. Ngaya gamba tebakuli da mama we. Ngakola gana mama we amununuta nganyo sindi. Ngambisela ngamba ayo mpayo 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 mpayo. Katina tuketsiro mwana nakola ki. Nakowa. Nakowa. Nagamba let me just take a break. Ate singawe. Ate katatoyo yeye. When I was single, Oranyo ni Vivian. Tata wa mtufu amuogera ko.
These 3 years, makes you kind of close. Mm-hmm. You would think maybe she opened up to you. Mm-hmm. That's if she did. Ayogera kumam kutata we. By the way, actually, actually, the differences between I think Vivian and the family was that issue. Mm. When Vivian we had your podium, people got opportunities. People came out and her father and her father and her father. Already, we know CVPR. But we are silent. Hey. Before it went public. You have a knack. So, actually, I think that's what led her to close off family for a minute. Ngalaba, the pressure is too much. You know, I company, but she will say it, but that's what made her close off for a bit. She tried to contact the mother. Continue with life. So these people are just coming out now. And I don't know the truth. But so even when she came to Kobiam, they tried to manage, she doesn't have a father. Because what to the at nine. I tell you more, Brian, I have a day. Actually, it was yes. Last year. Katia wona nga achimanyi nti that could not be her family. But she played along. No, like she's a kid. Mwana bambi. So yeah, bagenda nati chimaba mugandi. Bagamba jambo yeli jambi. Okay. Tuyanze nyo Stena. Nanda Ola, thank you for your insights. But not really much to talk about clarifying. Tujakuno nyako nila. Otumanyi wali. Oyongero kubanga ate. Otutangaza kubintu bino. Gaya yuze vivera u. Abandu nga wetu wa suviza. Tujano nyeleza asai. Bizo na mzivuri deli. Bade weli leli. Kati next tujano nya Brian White. Na hatu wali de. Nze soro kogela na hii. Njaku mwogeleza mpola mpola. Bwana makirizo kujia. Inaye tumufunde naye nga kukasuku live ka icon subscribe lero nuretuweze zomu tuwalo guwaba. Thank you very much. Wena subscribe ya nembeda ko. Abagalo kopa wako ono banna ye nkwega hili de. Meroboli wa TV. Nkubile simu wa saboro kusa. Nkuweleze message inti mkukirizo kweza wako ono. Saga na tuwala wantu mkote. Mbade mkona story nga mba sufiza ati njambaku wake exclusive nga. Gawabu wakana anyway. From me and Stella. Bye-bye. Do you know what to mind?